Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, watu wa tiba za asili na afya iliyokuwa bora, leo nimekuja hapa nataka tusikizane kwa makini sana kutokana na somo ambalo naleta hapa leo. Ni somo kutokana na matumizi ya damu ya hedhi. Sawa? Kuna watu ambao wametokea wengi sana kwa sasa hivi ambao wanajinasibisha na tiba au tabibu, lakini watu hao pia ndio watu ambao wanaelekeza watu watumie damu za hedhi kwa ajili ya kuwafunga waume zao, kwa ajili ya kufunga kizazi, kwa ajili ya kupata mali na utajiri, kwa ajili apate kupenda mwanaume wake, kwa ajili apate kupenda na mume wake na kadhalika. Yani in short ni watu ambao wanatumia damu zao za hedhi katika mfumo ambao wa kuwafunga wanaume au kwa biashara. Ndugu zangu, natoa nasaha hizi ambazo kama mwenye akili utanisikiza vizuri kabisa. Na mimi timu yangu yote ya Mangulikwa TV na tiba za asili, mara nyingi sipendi kumwona mtu anadhurika au anakutwa na jambo ambalo ni baya. Sasa nikiona kuna jambo ambalo sio sahihi, basi ni vyema kutoa tahadhari au kutahadharishana ili huyo mtu apate mazingatio kutoka kwangu. Ndugu zangu, jambo la kwanza ni kuombe tu kama bado hujasubscribe hapo chini, bonyeza makengele, weka on notification ili mtu wa kwanza pata video zetu pindi pale tunapozituma na kuziweka mtandaoni. Asante sana. Ndugu zangu, katika jambo la kwanza abada nielezee kutokana na hii damu ya hedhi. Damu ya hedhi ni damu ambayo ni halali kwa kila mwanamke, na ni wajibu wa kila mwanamke au ni lazima kwa kila mwanamke ambaye yupo katika umri husika kuipata hiyo damu ya hedhi. Kwa maana akiipata, huyo ndio yupo kwenye salama, na kama atakuwa hapati, basi huyo tayari ana tatizo. Na ndio maana tunasema sana mtu ambaye apate hedhi kwa muda mrefu inabidi apate dawa ya kuzibua mirija yake hedhi ipate kutoka. Na kwa mtu ambaye hedhi yake inatoka kwa wingi sana, haistop and haisimami, basi huyu tunasema tatizo, inabidi apate dawa ile hedhi ipate kukata. Sasa katika main point ya leo ni kwamba kuna watu wanafundishwa chukua damu yako ya hedhi, baada ya hapo kamua ile hedhi yako, tumia kadha wa kadha wa kadha, au mfanye kadha wa kadha wa kadha katika hali ambayo ya mwanaume apate kukupenda sana. Au chukua damu yako ya hedhi, chukua kichupa, itie mule kidogo, then baada ya hapo unaweza kwamba utaki kuzaa, kisha baada ya hapo kifiche chini uvungu na kadhalika, hutaweza kupata mimba. Sawa, hata kama ni kweli hutaweza kupata mimba, unadhani katika mazingatio ya haraka haraka tu itokezee hicho kichupa ushajifunga alafu kimepotea, unadhani ushajifunga hivyo nani atakayekufungua? Au kimepotea kipombari kabisa, au mtu mbaya akaja akakiiba kile akaenda kukitupa sehemu ya mbali kabisa hali ya kuwa ushajifunga, unadhani nani atakayekufungua? Kuna watu wengine wanatufuata wanasema kwamba shekhe misipati uzazi na kadhalika na kadhalika, lakini ukiwauliza sana wakarudi sana wanakuja huku huku nishaye kufanya njia mpango fulani mpaka bado kunakushangaa hasa mbona umefanya hivi hali ya kuwa unajua hii ni sihiri umajifunga yeye mwenyewe. Ndugu zangu, uchawi sio mpaka uchukue midude mikono kono minini, hapana. Uchawi hata mwenyewe zakajidhuru. Uchawi ni kitu ambacho kinipo kinyume na Mwenyezi Mungu. Sasa ukichukua damu yako ya hedhi ukatia kwenye kichupa, mimi sitaki kuzaa hivi na hivi vinavyo kujifunga, hiyo ni uhuru, ni uchawi, unajidhuru wewe mwenyewe. Lakini halikadhalika kuchukua damu ya hedhi kumfanyia mtu ili apate kupenda mwanaume ni uongo, kwa sababu ule uchafu umetoka ndani ya mwili wako, sio ndani ya mwili wa mwanaume. Sasa katika mazingira ambayo natoa tahadhari ni kwamba dada yangu, kaka yangu, popote pale ulipo, kama ulikuwa na tabia hii ya kutumia damu ya hedhi katika mfumo wa kupata mwanaume, basi acha mara moja. Kama ulikuwa na tabia ya kutumia damu ya hedhi katika mfumo wa kupata mali, mtu akawa kwenye biashara afanya hivi vina hivi, kuna nuru yako, sibati yako, mvuto, uongo huo acheni, mtadhurika nyinyi, mtadhurika dada zangu. Sawa, lakini isitoshe nikwambieni kitu kimoja tu kwa wale watu ambao wengine ambao wanatumia hizi damu za hedhi wakiwa katika sehemu siku zao zile, wanakuwa na tabia ya kutupa zile pedi vibaya. Pedi zinatupa majalalani,
ni hatari sana. Kwa maana mtu ambaye anaikujua au asikujua akiamua kufanya ubaya, akaitafuta ile pedi, akaiona pedi ina damu, anaweza akachukua akakufanya kitu kibaya hata makujui. Anaweza akatumia katika manuizo anajua mwenyewe ukadhurika wewe. Kwa hiyo dada zetu, tahadharini sana kwa jambo hili. Tahadharini sana kwa mambo mnayoyafanya, kwa sababu tahadhari ni kitu kizuri sana. Msitumie vibaya hizo pedi zenu, msitumie vibaya hizo damu zenu, kwa sababu hiyo ni siri, na ni siri ambayo wengine hawapaswi kufahamu, na ni siri ambayo hampaswi kufanya vitu vya ajabu kwenye siri hiyo. Hivi kuja swali moja, kuna hii elimu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia, lakini elimu hii katupa alafu katunyima elimu ya kuitumia. Japokuwa unaweza kuitumia, lakini kutumia hutoweza kuitumia. Simuelewa vizuri? Kwa maana kwamba hizi damu za hedhi mnapokuwa mnapoelekezwa nyinyi mnachukua tunatumia tu. Itatokezea siku mtu atakuja atadanganya kwamba afanya hivi damu ya hedhi mtile mmeo kwenye chakula. Atakupenda sana, hali ya kuwa ni sumu hiyo. Akinywa hiyo au akila ukimtia kwenye chakula na kufa mara moja. Ni sumu moja ya hatari sana, ya hatari vibaya mno. Kwa hiyo tahadhari ni kwamba akili zenu za kushikiwa shikiwa hizo, kama achukua kitu fulani tumia, achukua kitu fulani tumia, epusi kutatumia kitu ambacho ni sumu, utakuja utadhurika au utakuja tamdhuru mtu hali ya kuwa hufahamu. Situmbelana vizuri. Kwa hiyo tahadhari ni kwamba msitumie hizi dawa za hizi zenu katika hali ya kutaka mvuto wa mapenzi, katika hali ya kutaka mvuto wa biashara, lakini katika hali ya kutaka mtu akupende sana, msitumie. Na kama kuna mtu anakuambia nitumie ni hivi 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 hivi, huo ni uongo, mtadhurika, madhara yake ni makubwa sana kuliko hata hizo faida zake. Kwa hiyo tahadhari natoa hizo. Kama wewe ndugu yangu ambaye unaniamini na unanisikiliza, na kuomba shika msimamo huu ambao nilokupa, lakini isitoshe na kuomba acha mara moja. Kama ushakufanya hivyo vitu, basi acha. Jambo la kwanza, acha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kama Mwenyezi Mungu apendi. Jambo la pili, acha kwa ajili ya afya yako. Na jambo la tatu, waokoe na wengine. Kama kuna mtu ambaye anahisi anatumia, basi sambaza hizi clip ziwafikie watu wengi sana. Lakini isitoshe, waambie kila mtu, jamani, wakati wa kujinasua na vitendo vya kishirikina na madhara kwa dhuru watu wa kujidhuru ni sasa. Acheni kutumia damu za hedhi vibaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwisho ni kuombe, kama bado huja subscribe, basi usisahau kusubscribe. Lakini isitoshe, kama kuna swali, ukurasa huo au uwanja message po free, uliza, nitakujibu insha Allah Taala. Kwa kile ambacho nitakuwa sina elimu nacho, basi nitakuvutia subra, nitauliza kama shekhe zangu, walimu zangu, nikipata jibu nitakujibu insha Allah Taala. Niseme tu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.